mahali hapa ili kwamba tuelewa kwamba Mungu ana mpango mzuri na maisha yetu. Anakusudia tukabade kuendelea. Anakusudia tukabade kufanikiwa. Isiweje kuwa vile ilivyo kwa sababu Mungu wetu anatuasia mawazo mema. Neno la matumaini asiye na mheshimiwa wetu, mbunge wetu pamoja na mheshimiwa wetu mwenyekiti wa budget ana maneno ya kutufanikisha katika maisha yetu. Bila Mungu katika Mithali 16 mstari wa 3. Kwa sababu wewe ndio unashughulika na mambo ya bajeti, pia mambo yetu hapa unatupangia asubuhi. Kwa huka maana unasema na huka to. Alafu kuna vitu kama vile kipulupulu. Sorry tena zaidi. Kama kawaida they call me one and eneo letu na Ngunyi constituency. Labda nikukaribishe na kukufahamisha mami. Kina mami hi. Oh, okay. That is a handsome chiefs wote ambao wako upande huu pia na watambua jamani. Na kabara kutinua katika weza mpya. Tupe hekima na maarifa katika maamuzi yote. Wacha tukaweze kuomba. Baba wa mbinguni katika jina la Yesu. Sita Shambi nominated MCA katika chama cha Waipa. Asante, naomba makofi kwa ajili ya mchungaji pamoja na wachungaji wote. Mwenyekiti wa budget